jina linalochukuligana vizuri zaidi naitwa Mirundu, nikiwa mwenyekiti wa hii soko ya Sango. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6 masaa ya saa 9 nikapikiwa simu ya kwamba mfanyakazi wa Kenya Power amepata ajali, amechomwa, ako pale juu wakati alikuwa anafanya kazi na watu wa Kenya Power. Nikakimbia nikafika mahali hapa, kweli nilimuona akiwa akininginia kwa miti juu, na watu walijaa, wa Kenya Power pia walikuja, raia walipika simu, na hivyo basi wakakuja maofisa wa Kenya Power, wakakuja mapolisi, wakakuja watu wakajaa. Na tangu siku hiyo mpaka wakati huu hatujaona lolote, na hata wakati ule walipokuwa wakikuja mahali hapa wale wahusika hawakuwa wanajali watu wa karibu waulizie nini kuliendaje ama ilikuaje mpaka siku ya leo. Na hapa Sango tuko na shida, stima inapotea potea kila wakati, kwa taka mbili inakuja, kwa taka fulani inaingia, yani hata tunashindwa. Hawa watu wa Kenya Power, kazi ya Kenya Power wakati huu haiko kama pale kitambo, hatujui shida ni nini. Na tunasikia kwamba yule ofisa anayehusika na mambo ya Kenya Power, mkubwa wa Kenya Power, bado wako tu ofisini. Na sisi hapa tunaumia, stima ni shida. Tunatumia majenereta, tuko tu sasa watu hata hatuna na stima karibu. Kwa hivyo tunashangaa shida inachitokezea wapi. Na mara mingi hata yule jamaa aliyekufa huyo alikuwa mara nyingi yeye ndiye alikuwa anatusaidia mahali hapa. Alikuwa anapita kwa gari peke yake. Tukashindwa Kenya Power ina mtu mmoja ama ina watu zaidi ya mmoja. Kwa hivyo kama ni ofisi husika tofauti, kwa hivyo ingilie kati. Sisi kama wakaaji wa hapa Sango tujue vile wanaweza kutusaidia kulingana na mambo ya stima, kwa vile wafanya biashara hawafanyi kazi vizuri. Mara mingi wanakaa tu kwa sababu stima inaenda mara kwa mara. Na yule ofisa anayehusika na hii stesheni ya hapa Malakisi, ngawa juzi nilisikia kwamba ilihamishwa ikapelekwa Serisha ambapo service pia imekuwa mbali, lakini yule ofisa tunaomba kama bado ako kwa ofisi, serikali ingilie kati, huyo jamaa atoke kwa ofisi kwa sababu mambo yake sio mzuri. Angekuwa mtu mzuri, mtu wa kazi nzuri, kile kitendo akingefanyika jinsi kilikuwa. Ni shamba langu, na hiyo siku nabahatika kwamba nilikuwa hapo, niliona ile kitu iliendelea. Na kwa ufupi naweza sema kamanda alikuja akiwa peke yake kwa gari, akasimama na akaelekea mahali penye power station hika ambao that's about 200 meters away from here. Na aliporudi, alirudi na askari wa Kenya Power anaitwa John, akakuja chenye alienda kufanya huko sisi kama layman hatuwezi jua. Akakuja hapa na akajitayarisha, akapanda juu ya mlingodi. Na alipokuwa huko juu akaendelea na kazi yake, na kidogo tukamuona anatetemeka akiwa juu. Sasa vile alikuwa hapo ndio tukafahamisha John, yule ambaye alikuwa na yeye ni huyo security man, akakimbia. Na nafikiri kuna kitu alikomunicate na una mwingine, tukaona tu John na kamanda anajiachilia na akahang. Kuhang hiyo alitetemekea hapo around 20 minutes. Mimi mwenyewe nina namba ya Lagat, nilimpigia hakupokea around almost 10 times. Ndipo nikapigia Jack. Mara kwa mara sana sana huwa wanatembea na kamanda na huwa wanatusaidia sana hapa. Sasa kumpata Jack akaniambia yeye ako kwa nyumba na hata ajui penye kamanda. Nikamwambia wewe kamanda ndio hapa juu amehang bwana Steam na malize yeye, lakini hajakufa bado anatetemeka. Kwa hivyo ndio Jack akaniambia tumekuwa na yeye, na hata tukaenda kwa chemist nikanunua dawa, nienda kwa nyumba kupumzika, na yeye akatoka. Sijajua penye yako, nampigia kumbe amekuja huko chini. Sasa ndio akaanza kutafuta na tunakuja. So after around 20 minutes kapijaribu ku inform police nini, huyu jamaa basi akajiachilia. Nafikiri hapo ndio alikata roho. No, maoni yangu ni kwamba kama angekuwa na technician mwenzake karibu, maybe hatuwezi rule out kifo, angekufia mali nyingine. Lakini hapo hapo hao jamaa walirejea kazini, hasa Lagat. Lagat ni afisa ambaye si mzuri kazini, coordination yake si mzuri vile, because how comes mtu amekuja kazini anashikwa na stima, unapigiwa simu na haupokei,
alafu baadaye pia unakuja kama spectator. We are not happy with him. Hatuwezi kusema kwamba hatoke afanye nini, lakini tunaomba kwamba uchunguzi kamili ufanywe. Kenya Power na Kenya Police ama wale wanahusika wakuje kwa ground, waulize wale watu walikuweko, what happened, ndio wajue wanaenda kuhandle namna gani, because kampuni tofauti tofauti wanakuwa na machinery zao za kufanya kazi. Hatuwezi waonyesha, na imejulikana wazi, not me alone, Langatu kimpigia simu huwa hapokei, na yeye kazi stima hapa ikipotea inaweza chukua even 48 hours ndio irudi. Yule mtu amejaribu kutuokoa hapa, sasa tukimpigia simu anaitwa Katiko peke yake ndio kimpigia, anasema oh ngojea some hours itakuwa imerudi. Lakini hiyo siku huyo Langat hakupiki simu. Kama angechukua labda angeokoa kamanda, hakukua hivyo. Juu hapa tulikuwa tumekosa stima kwa muda mrefu, ndio kamanda akakuja kutuokolea. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunampenda, alikuwa anatuokolea hapa yeye pamoja na Jack, na tunasikitika kwamba alikufa akiwa kazini. Alikuwa amekuja kutekeleza wajibu wake.